Check the video. Check the video. Check the video. Check the video. Manda ma. Zikwembe, zikwembe. Kimbia. Sende ni pati ko touch. Sende ni pati ko touch. What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love? Mingi nime Mutiness. Na miujizo yako nime Mutiness. Kwa mwenye toga ni Merari Ole Geto Farida ini ya kugosha kiru Kwa mwenye wa mande na mwenye toa hinyele yoro wa wako tuna boy chub in the house Mwini upcoming musician Mwuro kana mwurumo mwero Mwurumo mwurumo to yani unasikia gawale wazito kabisa kabisa ara kata munyitio gani na ndio yapi ya video inisi ya kiogwo ni itukagira ugwo ndio kidogo na mutigacirie tene ugwo ndio ni kiokora gogeka kireria ndio mechire ni ugumanya ni kioka asa ti ugumania kana ndo tamenya ni tene muno anyway tukunyita tukumanyita gogeni kengo demo karibishe how are you I'm fantastic yes boss yes yes Tiga kali lagi monmon itu dunia kita kali lagi koyo. Tiri dina. Nita, meru radio gani? Okey, bagi lagi okey mera gak. When ni when? Nago ku walk agui katia. What's up, God's people? Jita go Eliud Mbarikiwa. Ya, nandoka at least. Mbarikiwa niki. Eh? Mbarikiwa niki. Na believe ni mbarikiwa. Ya, na believe ni mbarikiwa. Tomo hakokoro. We na ido nyige kanadoe. Nago kowe alive. Ukorowe in good health, ukorowe na talent in you, it's a blessing also. Koina da abiria way back in primary, lakini yoni kusongwrite. Lakini my first recording song nilirecord in 2015. Yeah, reta kwa umed, reta kwa umedwell. Kudwele maanisha ka umeste, you have stayed, dwelling. Imekuja from the word dwell, dwelling, umedwell. Tafutulia mbaro yari hani, neto lewa kale bro tibiti. Mashida kwako, mwenyeji, unahela hata za maji, ya kubidi uwe mkopaji, madeni lundika na vipi ulipaji. Oh, hee, nja kwako we mzoeaji. Ukuna kule we mzururaji Watafta kazi Uko mji waona fadhali we mporaji Oh, washindo kama kuna muumbaji Ambaye kweli hata wa msikilizaji Kwako wewe muumbaji Angala usiku moja uwe mchekaji Oh, umedwedwel Umedadwel kwa your situation Umedadwel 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 kwa your situation Lewe ukina gospel music re Na wina rasta Wina dredi Ama kuwea giratia Tana unaya wajira kanida Ama kuwea giratia Thiko isi titatene At least squeeze is inaacceptiwa Plus Nye desirele ete Si simbole ya anything maybe ukora, it's just my style, branding. Oh, hemu dukora wala detara maigala. Hena adora marera, maybe ikiwa kaa saini ya kitu kwake. Yeah, maybe nasimamia something. Kwangu ni kaa tu brand tu. Inspiration ya nyimbo zako unatoa hapi? Most of my songs zinakuja from the Bible. For example, utuge, igiwara kido ta umedwell. Umedwell ni kuma, gaimu wenye nyo ya ugile umedwell, ili ya... Israelites matura, madhiru kaga the mountain. Nwa ugire, hey, it's enough.
nimedhurukete muri moyo for a very long time. It's high time sasa mtoke. Na like kitu kama zawadi and so many other songs nimetoa zina they come from the Bible. Yeah. Na everyday life. Nice one. Ndigoda utubutirie zawadi kidogo. Sasa kwanza kwa utubutirie zawadi utubutirie rogi. Okay. Nimefanya utafiti vipi nikusaluti iwe kama zawadi kwako Rabuka unayenipenda mmepoteza wakati duniani sipati chochote kikuridhishe naona bora nikupe roho yangu hii roho karabati isamehe kwa usaliti wacha kwako nikubarike kila siku baba nikakupendeza zawadi na kutolea wacha baba ukajapokea wacha kwako nikubarike kila siku baba nikakupendeza zawadi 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 kwako Maulana zawadi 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 kwako Maulana Niki na tondo ndetukumekire ro mboru ba mudagito Elvin Barikiwa nigetha nake akorwo nigetha mwiroria akorwo akiona uria wikiraga sitakondo Adlibs. Kabisa. Kuna other challenges iria okoretwa okigerera theini wa music industry in terms of robora kurutire na bara muno tondo robora nyimbo cia kirira bara muno. Itire na bara muno tondo wathikirie hena message na mihaga iguaga beat ni onyinge go kiragi nyashugo iria mundu araria. Kugo nyimbo cia kundi gucia na bara. Robora loge herio. Jesus. Nirwanda. Rewe nogona utire challenges iria okoretwa okigerera hihi na ku market rwimbo hihi na mbeca cia ku record. Weka video. Most of the time challenge ukua marketing. Marketing ni ikorago a challenge muno. Atoni kwa peke yangu to many artists. So utapata ni wewe unaandika, ni wewe unafanya audio, ni wewe unaenda kutafuta audio, ni wewe unafanya the video, marketing. So kabla uko umefika kwa marketing sometimes unakomeshachoka unaona? Yeah. Mostly inakuanga ni that is the challenge. Lakini huku kwingine unapatanga like watu ku receive the message inakuanga easy. Okay. Lakini sasa the problem inakuanga kuwafikia. Hena roboro urarutire. Tutari turarugoria ruru weru. Roiga lini nitakuona. Lini nitakuona moyo utulie. Leo ile dabia tuli atireri. Eh adwa bini ile, akiti atireri. Ataroboro utare rwa dasi. Aya. Lini nitakuona moyo utulie. Tondo leo unaokoro kinyala kahiti uguo kana atia. He ka understanding adu. the reason why dakwiraga ugu ilifikanga point after zawadi nilikaa sana bila ku release another song nilikuwa kwa moment na ni kama nilikuwa nime give up somehow so I was like kuimba dige hata ku avoid koina ili they that kind of a person yes na feel each challenge iko kubwa sana lakini di onanyede hata digi hota siezi avoid so nikaona ama niingie kwa dance niingie kwa secular so the first thing the idea moyo tulie ilikuanga first kwa secular lakini kafeel hapana I was called to do gospel music. I was called to do ministry yeah true akataba tikiri tongiona producer tulataba tikiri hanini tukuda gikombe kia mai tushakararia mororia ikobe na kiuria kwenda kuria ile limbarikia na kiona ni beo jetheka ne kada ina kiriogo no ile kiuria gya thetu ko kuria kwa hiyo ikia demeri tabinwa Facebook Twitter au ndome na Instagram ndo gathi haraya nitagushokerani chekevero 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 ndanda ma sikwembe kimbia sendeni pote kotot sendeni pote kotot what am I gonna do without your love what am I gonna do without your love mingi nime fitness na miujiza yako nime fitness ready watafari yako kwa Shakiri huko kuhiyuhite mwaki huko kuroima yagimoiga kumaa ginyabia huko mwuthi ni kugo Shakiri na mwuthi tukure heira mwugeni
mugeni wendete nyimbo ciake muno etagwo Eliud Mbarikiwa na nĩ ahũrũtĩte nyimbo hũrani muno makĩria Ndramia nĩ wendete nyimbo ciake na no ngũhoya ũthiĩ na mbere gũcikĩria kura nĩgetha cikorwo kĩingĩra countdown ya mũthenya wa kura hĩndĩ rwĩmbo rũu rwa lini nitakuona moyo utulie he mũndũ anjũririe akĩnjĩra atĩ anaigua ini maina nyimbo ta icio acoka ndaikaraga muno ũngĩrora stanzas cia rwĩmbo rũu rĩ that's when you'll understand si chorus peke yake so ukiweza sikiza the verses ndio uta understand it's not about ati kwenda juu it's about challenges za every day ni when God akukaa gusi fulfill gusi kuzimit lini nitakuona moyo utulie Lini takuona mola moyo utulie Lini takuona moyo utulie Lini takuona mola moyo utulie Nyumbani majanga Bethsaida nakaaga Nikisubiri uponyaji wangu mimi Naye malaika akijaga nakosaga mtu wakuniweka ndani kwa muda mrefu dadi natesekaga kwa muda mrefu usaidizi sijapataga nyumbani majanga Bethsaida nakaaga nikisubiri uponyaji wangu mimi naye malaika akijaga nakosaga mtu wakuniweka ndani ndĩrairwo ngongu but gũikara njikarĩte Kiambu gĩthweri no kũina kũina na everyday talking no nyende wa advice upcoming artist kwĩ mũndũ wĩna nyĩmbo nyingĩ mũno andĩkĩte cirĩ o mabuku-inĩ na nĩ makoragwo na challenges nyingĩ aingĩ megũkwĩra mena challenge ya mbeca angĩ megũkwĩra challenge he kĩndũ hatiagaga kaũndũ upcoming artist akorwo agĩtũngana nako no nyende warĩrie upcoming artist ũmwĩre we ũcio wĩna nyĩmbo ciake hau mabuku-inĩ rĩ angĩanjia ha first of all ekaa ngai trust in God music kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ mekaga especially way upcoming rĩ nĩ kwĩhoka andũ mũno ũkauga ũkehoka ta rĩngĩ ngina ona rĩmwe hena arĩa mehokaga ngina audio producers angĩ makehoka video producers atĩ nĩ akuma market no ũngĩhoka ngai ata come through tu wĩhoke tu ngai nĩwega kuona atĩ mũndũ ta ũyũ nyarara arĩngĩ mehoke ngai kwĩhoka ngai gũtirĩ gwatũmaacoke ndũngĩconoka nĩ ngwenda ũcokie ngatho kũrĩ mũndũ hihi wana kũnyitĩrĩra mũndũ hihi wana kuonia njĩra mũndũ hihi wana tũma ũmenyekane handũ mũndũ hihi wana take part gũkorwo nĩ a take part success-inĩ yaku ya music industry ingĩrĩa gũcokeria ngatho first kabisa mũndũ wĩtagwo Deno the blind artist ũcio nĩ warĩ the first person kũndwara studio akĩnjĩra enda place fulani nimeshaongea na huyo mtu nĩ agũgũteithia alafu ningĩ after that no nyende gũcokeria mũndũ wĩtagwo Chalo Chamin Media ngatho mũno rwĩmbo rwa mbere biũ nĩwe andutĩire video na ndandĩhirie ona 1 shilling athikĩrĩirie agĩthikĩrĩria akĩnjĩra tũgũcutire na hivyo ndivyo ilianzanga no nyende bado gũcokeria all my fans rĩrĩa ndĩrorĩte in terms of gũkira music-inĩ rĩ so many people walikuwa nakuja wananiambia hey, manze Eliud coka man coka tiga gwĩka atĩ tiga gũteanĩri no nyende gũcokeria the people wenye walikuja kunitafuta the people wenye walikuwa wanani support all through ona gaceri
Nice one. On a dan ji di kana uri kana gikuria nyimbo cia kwa sihana atia. Tuigwa chalo. That dagi muria by the way. Bado no nyenda gucokeria my best friends. Boyman. I'm very sure na murona Eustace. Yeah. Aso ni adu makoreto makinyitirira all through. Makoreto makas. Aso ni mako magithikiriri nyimbo cirio demo. Frederick. Frederick. So many people wenye wamekuwa kinishikilia. Na above all guy. Kabisa. At least God all the time. Ginadaiwa day down who ana come through. Na adu areo the gereire mokoini mao. Negeire mokoini mao igi mono audio producers, Hendrik, so many people ya. Ni ule he modu ngenda gwiko hiki graduation. Magi kuona ugitweraga haka ni ule modu. Bado ndiye ndarara thimo miene yo. But very very soon in Jesus name. Oh in Jesus name. Yeah. Donata maji kwenye CV. Yeah, qualification. Okay, ana qualification. Ana masters. Degree. Ana diploma na sasa. Ah, sasa tamu hako kona degree kana masters. Fatani koro ina. Ah, fatani koro ina tigirite gai. We tigira gai maudu ma magi me sawa. Tuza. Gai ni kuo. Maudu mo de. Tuza uni dona tata kuri by 20%. Wa. We tigirite gai. We tigira gai. Ah, haru gai dia maudu usatu mere uonekaka ku ngeta turikiriri. Ah. Nataka kusalimia all the people out there wenye wana support my music. Nema. Na onyede kugeithia Boyman Eustace, Frederick, na timu yote Eliud Mbarikiwa. Mbarikiwa tena sana. I love you guys. You are the best. And God aendele kuwatumia in that great way. Turada goti gato kirugu ujia rubiboru wa mudo wetu Eliud Mbarikiwa. Na nilu boru hurani muno makiri. Na nilu gato irani kiwa turata anyaki. Kumaku Eliud Mbarikiwa. Nui wato ukuro hek maudu tufage ide. Nada watu negeri ya rumu wa toko ono reda tarigio wiki watu negeri ya video jeru. Toko ena kolabu iroka. Niki utu uhariri ya mafanza aku. Kuna kolabu iroka. No diguga nao. Kuna so many projects siroka. Ya, so maikare maitho. Reboro eru ni ruru. Tabe turure kereria haha. Nego tuko matiga kere ni gatha producer itu arekire. Kogo eko ino hanini ni gatha tukoro tu ndi. Mudo gito Edwin. Yes, yes. Ndi gare boka u. O chorus tu ni gatha tu meri ogo. Nilindia. Nilindia. Yesu nilindia. Usikubali achanganywe na wale. Nilindia, Yesu nilindia, usikubali achanganywe na wale. Ndani natamani, nimlinde kila saa. Kwani Mola amenipae kama msaidizi. Na tena natamani, niwafumbe macho. Wale adui, wezi wa baraka, ila kumtunza ni bala, ndani naogopa, asije changanywa na mambo ya dunia. Akanisahau, akaenda zake bila hata ya huruma. Ndani naogopa, asione hela, magari na jumba, akapata tama. Akanisahau, akaenda zake bila hata ya huruma. A future life, future wife. What am I gonna do without your love? What am I gonna do without your love? Mingi nime, na miujizo yako nime,